alikuwa wana mahusiano na huyo binti. Alivyomfuata hivyo na huyo mwingine ambaye sasa ni mtuhumiwa, na yeye kumbe ana mahusiano. Basi ikatokea sura hiyo, ikaonekana kwamba sasa vijana hao badala wao kuchukua maamuzi mengine, wakaamua kugombana wao kama wao na kufikia hatua ya mauaji. Hakuweza kumfumania, ninavyoelekezwa ni kwamba alimkuta akiwa na simu ya huyo mtuhumiwa. Hiyo simu ilikuwa ya nani? Simu ninavyosikia ni ya kijana huyo ambaye sasa ni rafiki yake na huyo binti ambaye kwa jina mimi sijaweza kumjua. Nadhani kubwa ilikuwa ni mahusiano kati ya yeye na binti moja, alikuwa amemnyang'anya simu. Kwa binti kwanza aliniambia kwamba nimenyang'anywa simu na huyu marehemu. Kwa hiyo yeye na rafiki yake walienda pamoja na mimi kwenda kujaribu kuona kwamba hiyo simu inarudi. Lakini baada ya mimi na huyo binti na huyo boyfriend wake mwingine ambaye ndio aliyesababisha ile tatizo, alisema kwamba yeye hajui chochote. So mimi kama babu niliona kwamba isiyo shida, nilimwambia binti, bwana, kwa sababu amekataa basi twende hiyo simu itakuwa pesa kidogo tu. Kwa mimi nirudi nyumbani kwangu. Baadaye sasa baada ya kurudi kwangu nimepumzika, nikaja tena kuitwa kwamba babu, mambo yanaendelea kuwa magumu. Kwa hiyo nilienda tena ndio nikashuhudia kwamba wanafanyaje hayo matatizo yanaendelea. Lakini kama jirani tulipiga kelele, watu wengine wakaja, tayari bwana akawa ameumizwa. Taarifa mimi nilipigiwa simu, nikamwambia bwana, mdogo wako alipata majeraha, alichomwa na polisi, naomba ufike hapa. Nikaenda Chapo, nimkuta kweli ameumia. Nilimkuta kwenda siku ya kwanza, nilimpeleka hospitali, nikaita bajaji, nilimpeleka hospitali ya wilaya ambayo inaitwa Mbarara hospitali. Baada ya kumfikisha Mbarara, alifanyiwa huduma pale ya kwanza ndio drip ya maji, akashono. Baada ya hapo akapewa transfer kwenda Mkoani. Huyu kijana ni mdogo sana, anategemewa, amewaacha wazazi. Uzembe tu. Mwenyekiti amesema hapa inamuumiza. Unakaa na vijana wenye miaka 21, 22. Ukikaa huku jioni hapa wote wananywesha unga. Kama ni uongo mniambie. Sasa tunakwenda wapi? Mimi nisipoteze muda. Baba Baraka amesema hapa, mwenyekiti amesema hawa watatusaidia watu wa usalama. Na askari kata hapo mwenye tambili, mwanasheria. Jeshi la polisi lilihudhuria kwenye mazishi hayo likiwakilishwa na mkuu wa kituo cha polisi Babati, mrakibu wa jeshi hilo Amiri Mremba, na hapa anazungumza kwa niaba ya kamanda wa jeshi hilo mkoa wa Manyara. Kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Manyara, kwa niaba ya FDRC, lakini kwa polisi wilaya, tumesikitishwa sana na tukio hili. Sisi kama polisi tunashughulikia kwa karibu sana hili tukio, na tunaamini taratibu zitakamilika si muda mrefu na tutapata matokeo, na tunaamini yatakuwa ni matokeo yatakayoridhisha pande zote kwenye hili tukio. Sheria inakataza kuondoa uhai wa mtu, lakini pia sheria inakataza kuondoa uhai wa mtu aliyeondoa uhai wa mwenzake. Kiwalisia hii kata ya Gendi ilikuwa na changamoto nyingi sana za uhalifu wa namna hii. Sio la kwanza. Mimi bahati nzuri na muda mrefu kidogo kwenye hii wilaya, lakini hii kata ya Gendi, lakini pia na maeneo ya Maraga ilikuwa na changamoto za matukio yasiyopendeza.